Mimi nashukuru, nimejionea kwa macho kazi nzuri inayofanywa hapa, kazi nzuri inayofanywa na vijana wetu. Wakati tunasema kilimo kwanza, kilimo ndio lango, kilimo biashara, yani hapa sisi tunaona kwa macho. Tumeanza kuona tangia pamba inapokelewa, tumeona inavyopita mpaka tunapata haya mabelo, naitaka mabelo ya pamba ambayo kila moja nimeambiwa wastani wake ni kilo 200. Na hii mizigo sasa inaenda kwenye viwanda mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza nyuzi, kwa ajili ya kutengeneza pamba safi ambayo nyingi inatumika kwa ajili ya tiba. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Biosustain. Niwapongeze nyinyi, lakini kubwa niwapongeze wakulima wa pamba nchini kwa kazi wanaoifanya, na kwa kweli kupitia nyinyi niseme tu waendelee kulima pamba. Viwanda vipo, masoko yapo, na tutaendelea kuratibu mazao yao yaweze kununuliwa, lakini kununuliwa kwa bei ambayo inastahili. Lakini katika kupita mafanikio na changamoto, nimeona tuna changamoto ya wakulima wetu kuweka pamba maji ili kuongeza uzito, lakini kuweka mchanga, vumbi, nimeona kwa macho. Kupitia kikao hiki nitoe wito kwa wakulima, kwa sababu kama utafanya hivyo, unekuja hapa na lori lako, wenzetu wanatakiwa wajirizishe. Kwanza utatumia masaa marefu sana kuiacha lori hapa tuhakiki pamba yako yote ili tupate pamba iliyo bora. Utakuwa umeongeza na wewe gharama ya usafiri na usafirishaji. Lakini tukikujua tutakuona wewe sio rafiki yetu, kuna siku pamba yako itaishia pale getini. Utakuwa umepata hasara, umekosa soko. Kwa hiyo kila mtu, hata Mwenyezi Mungu anasema auze na apate kila anachotakiwa kupata kutokana na kitu halisi. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wakulima wangu wa Singida, tabia hiyo ya kuweka mchanga, ya kuweka maji kwenye pamba haitawasaidia zaidi ya kuwachelewesha na kuwapa lebo mbaya kwamba nyinyi ni waharibifu. Na bahati nzuri wameniambia wana uwezo wa kujua pamba ya nani ndio imewekwa hayo mawe na mchanga. Mimi niseme kwa mkoa wa Singida, ikitokea mkulima amefanya hivyo, naomba mumkabidhi kwangu ili nishughulike naye, nimwambie unachofanya unaturudisha nyuma, sio sahihi kwa kweli. Lakini wapongeze sana kwa haya. Vinginevyo tungeweza kuua hata mitambo yetu, tungeweza kuua hata mashine zetu. Kwa kweli haikubaliki, na wala hamna mtu ambaye atafurahia jambo kama hili. Lakini wakati nikihitimisha, niseme nimejifunza. Hili ni shamba darasa, na mimi naenda kuwafundisha wenzangu. Ninawashukuru sana, na pale nitakapokuwa na vikao vyangu vya wadau ngazi ya mkoa, nitawaita ili mtoe masomo haya wakulima wetu waweze kuelewa. Otherwise mimi nawatakia kazi njema, kazi nzuri kabisa.